Blandina Baravuga, yeye ndio katibu wetu katika wakati huu. Tuko pamoja jamani? Basi ndio wakaribishe wateja wangu sasa. Karibuni. Unataja jina lako, jina lako lote, maana vile kwa nasema mama sijui mama nani, jina lako lote, alafu conference uliotoka na kanisa. Si ndio jamani? Ndio kufahamika hivyo. Vizuri, karibu mama. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa kuwepo kwenye jukwaa hili. Labda tu mimi kulingana na jinsi tunavyotakiwa tufanye, na nafikiri kwamba imezingatiwa sana kwamba labda tumepitia kwa hiyo kauzoefu fulani. Basi napenda tu kuanza kwa kusema kwamba kwanza ieleweke kwamba kipindi ambacho mimi au wenzangu kama mimi sawa. Mimi ni Blandina Kilo Mwikalo kutoka ICT kanisa la Kihonda Morogoro. Nafikiri inajulikana sana kwa sababu ilikuwa na net event. Basi kwa namna hiyo naanza kwa kusema kwamba katika uzoefu wa malezi ya watoto, nina watoto wa kiume 3 na wa kike 3. Lakini kwa namna ya pekee watoto wa kike wametangulia, alafu wanaume wakaja nyuma. Sasa uzoefu wa kwanza nilio nao ni wa kulea watoto wa kike. Kwamba huko nyuma nyumbani kwenye malezi niliolelewa, nilijifunza kwamba mtoto wa kike atakuja kuwa mama. Na kwa namna hiyo nilipoanza kupata watoto wa kike, kwanza nilisikitika kuona jinsi mambo magumu nilioyapitia na wenyewe watayapitia. Kwa hiyo nikawa makini sana katika kukaa nao, na nikawa mara nyingi nimewafanya marafiki. Hata nikiwa jikoni napenda kukaa nao nikiwafundisha mambo madogo madogo, lakini pia nitaka kupata uzoefu, yani kuwafanya wanifanye rafiki ili waniambie mambo yao ya karibu na yale ambayo wanayajua na yale ambayo watakutana nayo katika maisha. Mimi ndio rafiki yao wa kwanza kuniambia. Kwa hiyo kwa namna fulani nikawa rafiki sana nao. Na kwa bahati nzuri wa kwanza na wa pili ni wanawake, na sasa watatu wa kiume alipokuja. Kumbukeni kwamba tunalea bila uzoefu wowote, maana hatujawahi. Kwa hiyo yule wa 4 alipokuja, kwanza ile shughuli kubwa ya kuwa naye karibu ilikuwa ya wale wadada. Walikuwa wanampenda sana, na mtoto wa kiume wa kwanza, na yani walikuwa karibu naye sana wakimtunza. Kama ambavyo mnajua wafanyakazi, mimi wanangu walipofikia umri fulani walisema, mama, acha mambo ya kuleta wasichana wa kazi. Sisi wenyewe ni wasichana na tutawekeana zamu, tutalea wadogo zetu. Kwa hiyo nikawa na ahueni ya namna fulani. Lakini nilichogundua kwamba watoto wale walikuwa na kweli wakajidhatiti, na kweli wakawa karibu na mimi. Watoto wa kike walikuwa wananiambia mambo yao, hata wanayokutana nayo huko. Anakuchukua faraga, anakuambia, mama, hivi hili ulipitia, na unamtia moyo kwamba hata mimi nilipitia hapo, lakini nilipata ushindi kwa namna hii au nyingine. Kwa hiyo nakuta kwamba wamekuwa marafiki zangu, na kweli wakapata ushindi katika mambo mengi yale ambayo tunafahamu. Labda kwa mtoto wa kiume sasa. Mtoto wa kiume kwa vile alikuwa mdogo kwa wenzake, sikuwa na uzoefu sana, japokuwa nilikuwa najitahidi kumzoea. Lakini cha msingi ni kwamba dada zake walikuwa wakubwa, na wakiona jambo linalowatatiza watoto wangu mimi, walikuwa wanaongea na dada zao. Kabla ya kuleta kwa wazazi, walikuwa wanamuita dada, wanamwambia. Na dada ndio anamwambia, umemwambia mama, umemwambia baba? Anasema bado sijasema. Basi sema, waambie tu wazazi kitu hiki. Na baada ya kutafuta namna ya kutuambia, wakati mwingine ni message, wanatuma message ndefu, lakini wanataka kuona namna gani wewe utapokea. Na kwa namna hiyo tumeweza kuwasaidia, lakini mara nyingi kupitia kwa mabinti, na mabinti wakawa rahisi kuleta kwetu, na sisi tulipoyapokea tukawa msaada mkubwa wa kuwawezesha wote, kila mtu awe mahali pake kwa wakati aliobarikiwa. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana Mama Blandina Mwikalo. Barikiwe sana. Kuna neno la mwisho tu la kusema labda? Nilitaka kusema tu kwamba
sisi kama wanadamu hatuna ufundi, uhodari, yani hata usome sana, uhodari wa kulea watoto kama ambavyo tumeshajifunza sana hapa ni kumtegemea Mungu. Ukimweka Mungu wa kwanza katika maisha yako, yeye anatengeneza na anakuonyesha njia, mambo yatakwenda vizuri. Barikiwe sana. Kama umemsikiliza vizuri mama, ameeleza vizuri sana kwa wasichana. Kwa mtoto wa kiume ni kama hajawa na maelezo yanayoeleweka vizuri. Ubarikiwe mama, basi wewe. Asante sana. Mkiwa na swali mtauliza baadaye. Sawa? Haya, karibu. Asante. Asante Pastor. Jina langu ni Alice Mgalawe. Nasali kanisa la Kimarabi, Dar es Salaam. Niko ECT. Niko ECT. Tofauti ya malezi ya mtoto wa kike na wa kiume wanahitilafiana kidogo kwa namna fulani. Kwanza, kuanzia unapojifungua mtoto tuseme wa kiume. Watoto wa kiume wananyonya sana. Hilo la kwanza. Yaani ukigeuka usiku, ukilala ukigeuka kushoto unaye, ukigeuka kulia unaye. Alafu ni wakorofi korofi fulani. Sio wote lakini walio wengi. Katika makuaji yao pia wako slow katika kuongea, wazito. Inawachukua muda kidogo, ni wachache labda wanakuwa wepesi. Lakini mimi kwa experience yangu, watoto wa kiume wazito. Alafu kadri wanavyoendelea kukua, watoto wa kiume labda uwe mkali katika kusaidiwa, ni wakorofi kidogo. Yaani wakomalie kweli kweli na viboko juu. Sana sana watakuchomoka, utashangaa. Kwa hiyo inabidi kuwalea kwa ukali kidogo. Na kadri wanavyokuwa, kuna mambo mengine huko mbele. Na watoto wa kiume tukumbuke wanakula zaidi. Ukizaa watoto wa kiume wengi, yani ujaze shehena ndani ya nyumba. Hao ndio watoto wa kiume kwa ufupi. Watoto wa kike wako wanaovuta sana kwenye wakiwa wachanga, lakini kidogo wengi ni slow katika kunyonya. Makuaji yao ni wepesi kuongea, wanaongea haraka. Yaani wengine hata mwaka mmoja tayari ameanza catch up maneno, mpaka mwaka na nusu chiriku kabisa. Na ni wasikivu, wachache wakorofi, lakini walio wengi wasikivu, na si watundu sana, wachache watundu. Ulaji wao inategemea, kuna wengine wanafukia, lakini walio wengi hawali sana. Na katika utundu kuna wachache watundu kama watoto wa kiume, lakini wasichana wengi ni wapole na wasikivu. Asante sana. Barikiwe sana mama. Basi yako mambo. Karibu. Bwana ni mwema wakati wote. Naitwa Lea Mwakasege. Ninatokea CTF kanisa la Dodoma Kati na ndiye kiongozi wa idara ya huduma za wanawake Dodoma Kati. Kwa leo nitaelezea uzoefu wangu mdogo. Huenda nikawa tofauti na hawa kina mama, maana wanangu bado sio wakubwa sana, lakini nina watoto wa kike na wa kiume mmoja. Katika malezi yao pamoja na udogo wao nimegundua kuna tofauti. Nimepata uzoefu tofauti katika malezi ya hao watoto. Kwanza kabisa, yani mpaka ile hatua ya kuzaliwa nimepata uzoefu tofauti. Nikilinganisha ujauzito mpaka kujifungua kwa mtoto wa kike na wa kiume, hali ilikuwa tofauti kabisa. Kwa kifupi naweza nikasema mtoto wa kiume alinisogeza karibu na Mungu zaidi kuliko wale wa kike. Nadhani wakina mama mnanielewa.
Yaani kama ulikuwa unaomba mara 2 unajikuta umeongeza kuomba kwa mapito niliyoyapitia, lakini mapito gani hayo? Labda ungeweka wazi kidogo. Mungu wangu. Mapito. Yani hali ya afya haikulingana na ile ya ilikuwa tofauti. Kwa ujaji wao ulikuwa ni tofauti, na huyu mtoto wa kiume na kike walikuwa ni tofauti. Kwa ndo maana nimesema walinisogeza karibu na Mungu zaidi. Alafu jambo la pili ni katika ukuaji. Vipaumbele vyao ni tofauti. Michezo yao ni tofauti. Hata tabia ni tofauti. Kwa nimegundua kuna utofauti. Na kwa kifupi ni kwamba kuna baadhi ya vitu tu katika uzoefu wangu mpaka umri nilionao, kuna vitu nimevishuhudia katika familia au kwa ndugu na jamaa, hasa tabia fulani ya mtoto wa jinsia fulani kuwa karibu na baba au mama. Kwa hiyo nimegundua pia katika jinsia hizi mbili watoto wa kiume wanapenda sana kuwa karibu na mama, kitu ambacho mimi sikipendi sana kwa sababu najua madhara yake kimeathiri familia nyingi. Yaani mama anakuwa na hawa, baba anakuwa na hawa. Kwa uzoefu wangu, nashukuru Mungu kanisa letu tunajifunza sana haya mambo. Nilichokiona ni kupeleka mbele za Mungu. Kwa nashukuru Mungu, kuna tabia ambazo nilizipeleka mbele za Mungu naona zimekoma kabisa. Kwa namshukuru Mungu kwa sababu nilijua zina madhara na ninaamini kwa sababu ahadi za Mungu ni za kweli, kwa najua amezikomesha kwa sababu sizitaki. Kwa hizo tabia ndo niligundua utofauti mkubwa na zilisogeza pia karibu na Mungu. Asante sana, asante. Tumpate mama mwingine. Thawabu ya mwanamke. Amina. Kwa majina naita Neema Godwin Kiamba, natokea mtaa wa Tundumakati LTF. Mimi kwa uzoefu wangu katika malezi ya watoto wa kiume na wa kike, nilichokuja kutofautisha, mtoto wa kiume katika makuzi akifikia ule umri wa kubalee anakuwa na maamuzi kama ya baba, alafu anakuwa ni mkali ndani ya familia. Kwa hiyo inatakiwa kina mama tukiona mtoto amefikia hatua kama hiyo, inatakiwa kina mama tutambue kwamba amefikia katika makuzi ya kama baba ndani ya familia. Kwa hiyo mama inatakiwa uchukue jukumu la kwenda naye yule mtoto kumfundisha ili mtoto aweze kuelewa. Maana ikifikia hatua kama hiyo, hata kama ulikuwa unaweza kumtuma sokoni ukampa kikapu aende nacho akanunue mboga, lakini akifikia hatua kama hiyo ukimtuma sokoni anakuambia mama na wewe kikapu cha nini? Unaona? Kwa hiyo unakuta umemtuma labda kwenda kununua kitu, anaweza akaenda kama ni mboga akabeba mboga akaweka kwenye briefcase akaja nazo nyumbani. Huyo ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kike nilichogundua katika makuzi, akifikia ule umri wa kubalee mtoto wa kike, kwanza anabadilika, maumbile yake yanabadilika, tembea yake anabadilika, muonekano wake anabadilika, alafu anakuwa ni msafi. Hata kama alikuwa anaoga mara moja, anaongeza hata kuoga mara 3 au mara 2 kwa siku. Hata kama ulikuwa na uwezo wa kumtuma kibandani kusema kimbia kaninunulie sabuni, alikuwa na uwezo wa kukimbia kwenda kibandani kununua sabuni kabla hata hajafanya nini, hajaoga. Lakini akifikia hatua hiyo, ukimtuma kwenda kibandani kununua sabuni, lazima kwanza ajiangalie kwamba je, huu muonekano nitakavyoenda kule nitaonekana vizuri? Atarudi ndani kwenda kubadilisha kama ni nguo, ili afanye nini, abadilishe nguo aende na nguo inayoendana, maana tayari amefikia umri wa kubadilika. Huyu mama anaona ana vitu vizito. Ametueleza kwamba kijana akifikia umri wa kubalehe anakuwa na hasira, kama mlisikia pale. Sasa hapo ndio kuna mgogoro hapo. Tutakuja kuona hicho kitu. Mgogoro unaanza kati ya wazazi na nani? Na mtoto hapo. Ubarikiwe sana mama. Karibu. Kwa jina naitwa Sala Gabriel, nimetokea Nyanda za Juu Kusini, conference ya Nyanda za Juu.
Kwa jina naitwa Sala Gabrieli, natokea Nyanda za Juu Kusini, Conference ya Mbeya. Mimi kwa uzoefu, kwanza namshukuru Mungu. Mume wangu alifariki wakati watoto bado wadogo sana. Hakuna aliyekuwa amebalehe wala aliyekuwa ameanza kwenda kwenye siku. Nina watoto wa kiume 4, wa kike 2. Katika malezi ya wale watoto ninamshukuru Mungu. Nilikuwa nimeomba Mungu anipe hekima jinsi ya kuwalea wale watoto kwanza. Maana nilijua peke yangu siwezi. Kwa hiyo wale watoto kila saa nilikuwa nawakusanya na kaa nao naongea nao kwamba hapa asionekane watofauti na mwenzake. Yaani nyinyi wote mjihesabu kwamba mko sawa. Ingawa hawa ni wakina baba na hawa ni wakina mama. Kwa hiyo wale watoto tumeendelea kuwa nao, kushirikiana nao mpaka sasa hivi wamekuwa, mwingine yuko chuo kikuu, mwingine, lakini wote nikiwaambia tunataka kufanya kazi fulani tunaenda nao. Hakuna anayesema kwamba mimi wa kike au wa kiume. Ila nilichokigundua, watoto wa kiume wana upendo mkubwa sana kwa mama kuliko wa kike. Na hawa wa kike sio kwamba hawana upendo, wanao. Ila wa kiume ni zaidi. Maana hata nikiugua, hawa wa kiume wako karibu sana na mimi kuliko hata hawa wa kike. Yaani wako tayari kuandaa chakula, kutafuta dawa, wananiuliza, mama inuka, ule sasa tumeandaa. Dada njoo uandae haraka, mama naumwa. Kwa hiyo mimi naona watoto wa kiume wana upendo mkubwa sana kwa mama kuliko hawa wa kike. Alafu wanapobalehe, nilichokigundua, maana niko mwenyewe, kwa hiyo nilikuwa nawaona tu kwamba hapa huyu amebalehe, anabadilika sauti. Alafu muondoko, mtembeo, ukiona ameanza mara, yani sijui wenyewe wanajisikiaje, wanajiona kwamba sasa hapo amekuwa mkubwa. Anaweza, yani hata suruali anaweza kaibadilisha, akaishusha kidogo. Sasa unatakiwa mama uwe makini kwamba mwanangu unamuita pembeni peke yake bila wenzake. Nimeona mabadiliko fulani kwako. Wewe hapa tayari umeanza kuwa baba bwana. Usimguse hata mwanamke, wewe umebalehe. Mama nini mama? Nasema kweli iko hivyo. Yaani umeshaanza kuwa mkubwa. Yaani wewe ujiheshimu. Sawa mtoto wangu? Anasema sawa mama. Hata nilikuwa nawanunulia nguo nikienda sokoni, wakibalehe wanakuambia, mama saa hizi tumekuwa wakubwa bwana. Usi unatununulia nguo, unatupa hela tunaenda kuchagua wenyewe. Mama ametupa somo la kutosha. Kwanza aliwafundisha kazi, alafu hakuwa na upendeleo. Alipoanza kuona mabadiliko tena akaanza kushughulika nao moja moja bila magrupu. Barikiwe sana. Karibu leo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nami naitwa Lea Marwa, natokea CTF. Mimi na watoto wa kiume 3 na wa kike 1. Katika malezi ya hawa watoto 4, nianze na mtoto wa kike maana ndio first born. Mtoto wa kike yeye tangu mimba alikuwa ni mpole sana. Yaani kwa sisikii mpaka na mbona mtoto achezi, yani hivyo vitu naviona. Na mpaka amezaliwa alikuwa ni mtoto mtulivu, anaendelea yani yuko tu hivyo mtulivu. Ila tofauti nilikuja kuiona pale alipovunja ungo akiwa sekondari. Ndipo nilianza kuona akiwa rudi likizo. Nikaanza kuona ile anajitenga, anakuwa msafi sana, hataki story nyingi, yuko hivyo. Alafu ukimwambia kitu ambacho amekifanya vibaya, kwamba yani unamgombeza, ile ya zamani alikuwa hataki kugombezwa. Kwa hiyo wakati mwingine aliwahi kunijia akiwa, sasa mama unasemaje? Nikasema yani huyu dogo ameota maziwa sasa hivi, ashabadilika namna hii.
ikanichukua muda kwenda chumbani kujitafakari. Basi baadaye na kumwonya, lakini baadaye akaja kunishuhudia baada ya kumaliza kipindi kilivyoisha, akaniambia ni mama, sasa tukiwa tunalea wengi, sasa nilikuwa sijui kabisa. Yaani mimi nilikuwa nakosea, nilikuwa na kiburi, nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa hawa watoto wa kiume, kwanza tangu mimba ni wasumbufu tumboni. Yaani wote tu hivyo. Kwa hiyo wakati wote inakuwa hivyo. Alafu baadaye, baada ya kuzaliwa na kuendelea kulea, wanazidi kusumbua, alafu pia wanachelewa kutembea, kila kitu, process zote walikuwa wanachelewa. Wakati wa kike alitembea na miezi 9, kwa hiyo hawa wanachelewa mpaka kuongea. Alafu kingine nilichokiona, hawataki kelele. Hawa watoto wa kiume, ukimgombeza tu anakuwa hataki kugombezwa. Yaani anakuwa kama vile ameshatakiwa kujua kile anachotakiwa kufanya. Alafu wako slow katika kuelewa jambo. Ukiwa unawafundisha wanachukua muda, lakini wananipenda mimi sana kuliko baba yao, na wako lazi sana kuniambia mimi stori zao zote kuliko baba yao, kiasi kwamba wanaweza kanifuata hata chumbani wakanisimulia mambo yao yote kuliko baba yao. Huo ukaribu. Tunashukuru sana Lea. Jamani, kuna kitu hicho kinatembea, kina Madam Shimbe, kuna wale walimu wetu mkija, utusaidie hapo. Watoto wa kiume kwa mama, wa kike kwa baba. Hapo ni nini hapo? Tumeisikia, lakini mnaona inaachwa hewani, inaruka tu kama ndege. Haya, karibu mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Nitaka kusahau jina langu kwanza. Mary Kajula. Naishi Dar es Salaam Tegeta. Nasali Kunduchi Beach. Karibuni sana huko kwetu. Tunapenda wageni. Basi nitaeleza mimi tofauti ya watoto wa kike na wa kiume kama nilivyowalea. Watoto wangu wa kike walikuwa, hasa walipokuwa wakubwa kidogo tu, wakana tundu fulani. Kimtuma kazi, anaenda kwa mfanyakazi. Labda nieleze tabia yao kwanza. Walikuwa wanapenda sana biashara. Yaani vitoto vidogo, halafu sijavifundisha, lakini vyenyewe vinakwenda kununua pipi, vinauza. Mimi sina habari. Kwa hiyo ukiwatuma kazi, na kwa sababu nilikuwa sikae nyumbani, ni mwalimu, niko shuleni, asubuhi nawapatia kazi, na nilikuwa nawapatia wa kiume na wa kike kazi sawa, na mfanyakazi pia. Sasa wale wa kike ukiwapatia kazi, wanaenda kwa mfanyakazi. Dada, takupatia pipi, hebu nioshe vyombo. Kwa hiyo hafanyi yeye, lakini anaagiza afanyiwe. Ndivyo walivyokuwa wamezoea. Na walikuwa wanatengeneza vitu, kuna vitu zamani hizo vilikuwa vinaitwa vibama. Wengine hapa mnavifahamu. Wanatengeneza vibama, wanauza huko. Mimi sina habari. Alafu takupatia kibama. Yule dada naye anamwambia, wala usiwe na wasiwasi, mimi kibama sipendi. Acha tu nitafanya. Anafanya. Nikirudi nyumbani nikiangalia kazi zilizofanywa, naona tofauti. Lakini ukiuliza, uambiwe ukweli, hata yule mfanyakazi anaficha kwa sababu anajua akizungumza wale watoto watapata viboko na watamchukia. Tofauti na watoto wa kiume. Mimi nilikuwa nikituma watoto wa kiume kazi, wanafanya vizuri sana. Lakini sasa mabadiliko yakaja walipokuwa wakubwa. Walipokuwa wakubwa, yaani hawa watoto wa kike wakati mwingine wananiambia, mama, leo usiguse kitu chochote, tutafanya vyote. Na kabla hawajaanza kufanya kazi wananitengenezea juisi na kunywa na fry. Sijui ilikuwa ndio kunidanganya, lakini basi ndivyo walivyokuwa wakifanya. Wananifanyia kitu ambacho wanajua ninakipenda. Kwa hiyo nakaa na furaha, na niliokuwa naona wanaendelea na kazi na kupika, walikuwa wanapika. Wa kiume walipokuwa wakubwa, sio wakubwa sana, lakini angalau wamekuwa,
walikuwa wanapenda sana kutembea, na anakudanganya tu ya kwamba naenda, niliambiwa kwamba niende sijui wapi nikafanye nini, kumbe anaenda kucheza tu na wenzake. Kwa hiyo watoto kama hawa jioni nakaa nao nikiwafundisha aina mbili za mafundisho. Tunasoma Biblia ni ya kwanza, ambayo Biblia ina mafundisho mengi kuhusu watoto. Kwa hiyo nawafundisha namna ya kufanya, sio wavulana tu au wasichana tu, wote kwa pamoja. Halafu namwambia sasa tumemaliza Biblia, nataka niwafundishe sasa namna ya kuishi na watu. Kwa hiyo hapo nawapatia mawaidha namna ya kufanya kama watoto wa Kristo, jinsi wanavyotakiwa kuishi pale nyumbani na nje kwa marafiki zao. Na katika kufundisha mambo haya, wasichana walikuwa wanashika sana kuliko wavulana. Wavulana niliwaona kwamba ni waongo kidogo, wanadanganya. Unafahamu, mpaka nilipokuwa mtu mzima sasa, katika makanisa mengi nilikuwa napewa kazi ya kufundisha mambo ya familia. Kitu cha kwanza nilichokuwa niliona vijana wetu katika makanisa wanawadanganya sana wasichana. Kwa hiyo nikawa nafundisha acheni uongo, waongo hawataenda mbinguni. Kwa hiyo sema ukweli, fanya jambo ambalo unajua utalifanya na ambalo hutalifanya fanya. Na hawa wasichana naambia msidanganyike, mnadanganya tu kirahisi. Kwa nini? Wakati nafundisha family. Kwa hiyo niliona tofauti ya watoto wa kike na wa kiume, ya kwamba hawa wa kike wakati mwingine wepesi kudanganywa, lakini nikija katika upendo, watoto wa kike wana upendo sana nyumbani kwao kuliko hata watoto wa kiume. Barikiwe sana mama yetu, ametupa uzoefu wa miaka mingi, barikiwe. Wakati mama Tuvako anaongea hapa, nitaomba Madam Priska, Madam Nani yule, wale niliowataja muje sasa. Shimbe. Haya, karibu. Bwana asifiwe. Mimi katika uzoefu wangu kulea watoto wa kiume niligundua kitu hiki. Watoto wa kiume hawana ujasiri sana wakati mwingine hata kuonana na wageni nyumbani. Wanapenda kuwa nyuma. Na hata ukitaka kuwatambulisha nasema mama bwana hapana. Wanajificha. Lakini wakati mwingine hawaelewi kile unachowaambia mapema. Lakini baadaye wanapoelewa anakuambia mama bwana nisamehe. Anambia kwa nini ulikuwa unaniita mazanoma? Anasema ilikuwa mtoto tu, nilikuwa sielewi. Lakini pia watoto wa kiume wanamsikiliza sana mama. Wakati mwingine labda kuliko baba. Kadri unavyomshauri na nini anasema, unamuuliza umeshamwambia baba? Anasema hapana, nimekwambia kwanza wewe. Kwa hiyo unakuta vitu vingi vya kwake hasa vya mahusiano mama anavijua kuliko nani? Kuliko baba. Naomba niishie hapo. Asante. Ngoja nielezee upekee wa kuwalea wavulana na jinsi unavyotofautiana na ule wa wasichana. Na pasa wakati unauliza lile swali kuhusiana na kwa nini watoto wa kiume wanaonekana kuwa karibu na mama, uzoefu kidogo nilionao juu ya kulea na mtoto mmoja wa kiume na wawili wa kike. Lakini nilichojifunza kingine ni kutoka katika familia yangu. Tumezaliwa watoto 7, wavulana 6, msichana 1. Ndiye aliyesimama mbele yenu. Kwa hiyo mimi nimekuwa miongoni mwa wakaka. Na wale wakaka walinijengea ujasiri unaonifanya niongee mbele yenu leo. Haya, turudi kwenye mada. Sasa watoto wa kiume wapendwa wamezaliwa na kitu kinaitwa ego, wako egocentric, iko juu ukilinganisha na wa kike. Kwa hiyo anapokuwa karibu na baba ni kama chuma kimegongana na chuma.
hapati udongo wa kudidimia. Anakutana na mtu anayemtazama kama yeye, yaani wanakutana jino kwa jino. Kwa hiyo ule uwepesi wa kunesa ambao alionao mama hakutani nao. Kwa hiyo hakuna mtu anayekubali kukutana na jino kwa jino. Kwa hiyo angalau mama akija amegoma sasa fulani ndio unaniangaliaje hivyo? Hapana mama. Lakini baba anaweza akamkata jicho akakutana jicho kwa jicho. Kwa hiyo akaonekana kama anatii, lakini anatii kwa sababu amekutana jicho kali zaidi ya la kwake. Hiyo nayo inawezekana ikawa ni factor. Lakini kingine ni yale mazoea ya utotoni, bondi walioijenga na mama, chakula, kunyonya, anamtazama mama, akilia, mama ndio anaenda kuamua kesi zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajengwa tangu chini, na kwa sababu wanaume wanatafakari zaidi kuliko kutenda haraka haraka, ile tafakari inaendelea kukaa na kujengwa. Anapokuja kuwa mtu mzima, bado anamuona mama kama bado ni rafiki. Naomba niishie hapo, wengine watamalizia, maana Madam Priska na egocentric. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kubwa kati ya watoto wa kike na wa kiume, na hiyo ni katika genetically, muundo wa vinasaba wao, na physiological changes na hormonal changes. Wa kike na wa kiume wako tofauti. Kwa hiyo unachokiona kwa mtoto wa kike na wepesi wake, kwamba kwanza atatambaa upesi, atamachua upesi, lakini ataongea upesi, ataadopt umama upesi, alafu ataiona tofauti kati ya baba na mama kwa wepesi, ataitambua kwa wepesi. Alafu itategemea na parenting style ya hiyo familia. Ikiwa baba yuko loving na yupo available, mtoto wa kiume wa kike atamtambua haraka na kutamani toka akiwa mdogo, kukamatwa, kushikwa. Na hiyo moja kwa moja ni kwa sababu ya zile neuron, mfumo wa umeme wa miili yetu unatamka. Yani hata nikikufumba macho nikufunge vitambaa vyote, alafu uende ukashike, samahani naomba ruhusa nimshike mchungaji, yani uende umefungwa macho kabisa, alafu aachie bega wazi, alafu bila kujua ni nani, akishika namna hii, una uwezo wa kujua kwamba huyo ni wa kiume au ni wa kike, kwa sababu ya umeme unaotembea ukiflow kati ya wa kike na wa kiume. Kwa hiyo mtoto wa kike anajisikia tofauti, anasikia ile warmth ni tofauti ya ile kumbato la mikono, anasikia ule umeme unaoflow kutoka kwake, kutoka kwa baba kwenda kwake, na ule mzunguko. Kwa hiyo analala kabisa hapa kwenye mabega, na kile kitu hakisikii kwenye same sex. Kwa mama akimshika ni kweli ni mama very loving, lakini hasikii kile, kwa sababu X na X vinafanya nini? Vina repel, lakini X na Y au jumlisha na negative zinafanya nini? Zina attract. Kwa hiyo kwenye hayo mfumo wa umeme unakuwa ni automatic. Watoto wa kiume wanapokuwa tayari wakifiri ile warmth anachojisikia yeye, tayari anamchukua mama kama ni wa kwake, anaanza kuwa na wivu mapema sana, na ni kwa sababu ya hormones zilizoko ndani mwake tayari zimeshampa ule umiliki. Yeye ametengenezwa fabriki yake, seli zake za mwili na akili yake, yeye ni mmiliki na mtawala, yani yeye ni ya kwake. Kwa hiyo hata akiwa na mdogo wake wa kiume hataki kushare, labda awe wa kike. Kwa hiyo naye ile analitambua, anachukua ownership upesi. Sasa namna unavyowakuza nao wakienda, tayari huyu wa kike atakuwa anaiga sana, na atakuwa anataka umama embracing na kuongea taratibu, njoo nikwambie, njoo. Hata akiwa ni msichana mkubwa utamwona anamuongoza mdogo wake, anampenda, anamhold, nurturing iko ndani mwake kwa sababu ya hormone zilizoko ndani mwake. Lakini huyu wa kiume naye akifika mahali fulani ataona sitaki kuburuzwa, sitaki kuambiwa, ataleta madharau. Kuna kipindi ataona wewe ni mwanamke na atatamani kuingia kwenye huo ulimwengu wa kunguruma. Parenting style yoko mle ndani, akiona kwamba baba ana tabia ya kumfokea mama, ana tabia ya kumgurumia mama, ana tabia ya kumpiga mama, hata kama anaumia baba akifanya hivyo, usije ukamshangaa na yeye anamkoromea mama, usije ukamshangaa na yeye anaiga ule ubaba, anachukua ownership ya ubaba kwenye nyumba ya baba. Kwa hiyo kuna namna fulani ya matofauti. Sasa kisaikolojia, namna ya kuwasaidia hawa wote wawili
ni kwamba moja, wachanganye kwenye kapu moja hapo mwanzo, ikiwa ni kazi wote. Usianze kubagua na kuweka ufalme katika nyumba yako. Acha mfalme ajulikane ni nani. Lakini pia ngoja nikwambie kitu kimoja, aina ya parenting naitaja zaidi kwa sababu ikiwa mama ni mwema na anampenda baba, atamsema vizuri kwa watoto, kwa hiyo watoto atamheshimu. Baba akija, mama anaita watoto wote wanakwenda kumpokea mfalme. Kwa hiyo inajulikana mfalme ni huyu mmoja. Kwa hiyo yule kijana wa kiume atachukua tahadhari kwamba mimi hapa sina nafasi ya kukoroma, mfalme ni mmoja. Ukifanya mchezo ukaanza kumsema baba kwa hawa watoto, utakuja baba na mtoto hatoki. Ana hasira ulivyomfokea mama, ana hasira na mambo mengine yote. Kwa hiyo ukiongea sasa nini? Yaani mtoto wa kiume anamtishia baba, baba anakoroma na besi na yeye ana besi. Kwa ile italeta shida. Kama kungekuwa kuna muda ningelielewa vileza vizuri zaidi kidogo. Asante sana. Kidogo. Asante sana Dr. Barikiwe. Haya. Amina. Sasa jamani, wataalamu wetu si wamemaliza? Labda ningemalizia. Mungu ni fundi. Mtoto wa kiume anaandaliwa kuishi na mwanamke. Kwa anajifunza kumpenda mama, anajifunza kumpenda mke wake atakayeishi naye maisha yake. Mtoto wa kike Mungu amemwandaa kuja kuishi na mwanaume. Anampenda baba ili akajue namna ya kuishi na mwanaume atakayeishi naye siku zote. Mungu awabariki sana. Yule baba aliyeanza wa kwanza alisema neno hilo kwamba alisema Mungu ndio anafanya nini? Ndio mlezi, si ndio? Na hilo ndio neno ambalo tumemalizia. Nipende kuwashukuru, muda wetu umemalizika, lakini washukuru sana. Tumejaribu kuona tumepelekwa vizuri sana na watu wetu. Na unaweza kuanza ukitafakari kichwani kwako, utaona magepu mengi sana. Kwa namna unavyolea au ulivyolea hivyo. Heri ya wale ambao hata sasa ndio wanapata watoto sasa hivi. Maana elimu ndio hii tunaipata sasa. Kesho tutaendelea na kipindi chetu. Na sisi wote tutapata nafasi ya kuongea, lakini vile vile tutapata maswali na hawa wataalamu watatujibu maswali yetu. Mungu atubariki, tusimame tuombe.